Sasa mimi nataka kukariri shairi. Nataka kukariri shairi. Kila mtu anyamaze. Nataka kukariri shairi ya mheshimiwa. Nataka kukariri shairi. Ruto, asante sana kwa maneno umefanya Kenya. Maana unga umeshuka hapa Kenya. Kibwagizo tena, kibwagizo Ruto. Kibwagizo tena Ruto. Kibwagizo ya tatu Ruto. Ruto, kibwagizo Ruto. Ruto, hivi juzi unga ulikuwa umepanda sana. Lakini sasa tunaonga unga umeshuka. Kibwagizo tena, kibwagizo Ruto, kibwagizo Ruto, kibwagizo Ruto. Tunaona tena umeleta muhindi. Kwa jina lake anaitwa Adani. Adani, kuja usafishe airport yetu. Na sisi tunashukuru sana, maana ndege ya Kenya itapepea. Kibwagizo tena Ruto, kibwagizo Ruto, kibwagizo tena Ruto, kibwagizo Ruto. Thank you, SG. Aya, 1 minute. You are the next. 1 minute. Nyamazeni. Ngoja kwanza. Mimi nataka kutuma salamu State House. Nataka kutuma salamu State House kwa mheshimiwa nini, mheshimiwa William Samuel Ruto. Ruto tunakuomba ile kanisa ambayo ilikuwa inakuja State House iendelee kukuja, maana wa Kenya wengi wamechanganyikiwa sana, na hiyo maombi ilikuwa inasaidia sana. Hiyo wakati walikuwa walaumu serikali, sasa wanalaumu serikali sana. Tunaomba ongeze tena hiyo kanisa endelee kukuja State House ili malalamiko ishe huku nje. Sasa tena natuma salamu nyingine. Mimi ni mtu wa kutuma salamu. Lazima nitume salamu. Lazima. Nitume salamu ama nisitume? Wacha nitume salamu. Ruto, ninatuma tena salamu ingine kwa msichana wako anaitwa Chalini Ruto. Huyo msichana ni mrembo zaidi ya warembo wote hii Kenya mzima. Na sijaiona mtoto mrembo kama huyo. So kwa hivyo, mimi upande wangu, ninaona in the future watu wanasema ati niende direct, mnataka nipite wapi? Kwani si wewe pia unapitanga hivyo kona kona? Mimi napita kona kona hata mimi. Kwa maana wewe pia unapitanga kona kona. Unataka hapo na unasema ni njugu na kumbe ni mahindi. So therefore mimi nasema Chalin ni msichana mrembo sana, mtoto wa rais. His Excellency William Samuel Ruto, EGS, MBS. Sawa. Dr. William Samuel Ruto. So kwa hivyo, no, order. Order. Kikuyu yako kwa mic. Order. Kikuyu yako kwa mic. Okay. Thank you so much, Mr. Chairman. I'm called James Njoroge. Na mimi ni bunge karatina. Lakini mimi kama wa serikali, lazima leo tukubali kama watu wa serikali kwamba hao watu wa opposition leo wametuwai. Lazima tukubali. Kitu ya pili, nitaenda kwa president mwenyewe niwaambie wananchi wamechangamuka. Na kama itakuwa hivi, hata sisi tuko na tunaza fikiria mara pili.
kwa sababu tumeona kwamba the body language of the nation want the delivery from the government. Tumejua, si ndio? Na leo enyewe, leo ni game yenu, leo muli train. Hata sisi tunaenda kwa drawing board, kesho tukuje kama tukora. Leo umetuwai 2-0, tumekubali. Yes, so mimi kama watu opposition, I mean watu wa serikali, tumekubali. Jawaliza. Yes, kwa sababu gani? Sisi tumeingizwa kwa system ila tuko tumejua. Because sisi tumeambiwa tukuje tu support hii serikali, lakini hatukumweka. That's why wakina babu ndio umetupatia shida yote. Kama hao ndio umetoroka, wanatuambia, unajua ukienda unajua sisi wa Kristo tunajifanyaga tunajua Mungu kushinda shetani. Shetani anashaona Mungu on on one. So wakina babu vile walitoroka umetuachia huyu jamaa, tutarudi tuwapatie nini vile mnaongea kwamba mnataka service delivery, lakini pia akikataa hiyo mambo, tutarudi tu Mwalimuko ama mtatukaribisha. Sindio? But jume itafika. Asanteni sana. So, one minute. Deka moja moja. Thank you very much. Wanabunge Tibim. Mko. I want only to address two issues. And these issues are very critical. One is under education sector. Another one is on health. I've had my friends, they have talked. They have said several things. But the issue about SHA, it is not functional. It is not functional. That is for a fact. Number two, we have the chief. I know everything that is being done, we have what is called public participation. Wananchi wanaulizwa. But they don't do this because of what? They take it what? To parliament. Now I want to ask our Mr. President, Bwana William Samoei Ruto. There are several issues that are affecting the people, especially about health sector. Hiyo maneno ya SHA na SHI. It disturbs very many people, especially the mama mboga. Wale watu ambao walikupigia kura. Wanalia. Wakienda hospitali, hawezi, ile kitu ni maneno ya biometric. It is not functional in the rural areas. So kindly check on that issue, those who are in the health sector. About education, the new funding model is really slamming several people, especially the university students. Wale watu ambao wako vyuo vikuu wanateseka sana. So please, if you can bring up the HELB loan, it is well and good. We will support it and it will be good. Lastly, the CS of education. We've seen several videos, pictures about cheating in the KCSE exam, which is not showing a very nice picture. Because when these people, the students finish up their course, they're going to sit, do different faculties in the universities. They're not going to be good people because you are allowing leakage in the education sector. And that is a very critical area. So kindly, the loopholes which are there in the Ministry of Education, sit down with the people and address that issue. Otherwise, thank you. Thank you, sir. Si umeona ni mzuri mtu akiongea kabla I can leave. Mr. Speaker, mimi nachukua tu dakika mbili peke yake. Moja peke yake. Mimi nasema, nataka kusema ya kwamba supporting the government is like committing a suicide. Inaitwa aje? Committing a life, unajinyonga. In short. Unajinyonga. Hiyo unajinyonga and your life is danger in town. Mr. Speaker, we need to take care of our members who are here supporting the government. Our members who are supporting the government, their life is in danger. Look at Isa. Mr. Speaker, we need to take care of our members because these people who are supporting, they don't have facts. They cannot defend the government. They are confused. Mr. Speaker, this is a warning to those who are in the government. The ground is not safe for you. Either you keep quiet, or you escape, you go to Uganda. Thank you, Mr. Speaker. Thank you very much. Then go Tendo, 1 minute. Thank you, Speaker. And then direct to the point. In the interest of time. In the interest of time, then direct to the point. Kikao hii ya leo. Si kuhusu kama Ruto anafanya kazi ama hafanyi. Ruto is just an individual. Professor Saitoti once said, the interest of this country are much more greater than the interest of an individual. Sasa hivi tumekaa hapa, university students wamekaa tu kwa campus, kwa universities,
lecturers wako kwa street wamegoma. Hawajalipwa mshahara. Next week madaktari wako kwa street wanagoma. Wanasema SHA na SHIF haifanyi kazi. Juzi tumeona makanisa imetoka. Imesema inchi inaenda kombo. Inchi inaongozwa na uongo. Kwa hivyo Mr. Speaker, nitasema hivi. Ni either Ruto akubali ya kwamba serikali imefail na atoke aende, tutafute president mwingine, inchi iendelee, kwa sababu tulidanganywa ya kwamba impeachment ilikuwa ya Gachagua. Nilisimama hapa nikasema hii maneno ilikuwa it was not about Gachagua. Ilikuwa ni madili ilikuwa inapigwa chini ya maji, alafu hapa tunawekwa bise na Gachagua. Kabla tumalizane na impeachment ya Gachagua ndio tumepata SHA na SHIF, tumeshawekewa. Ndio tumepata airport imeenda. Ndio tumepata pesa inatumwa kwa universities haifiki. Ndio tunapata wanafunzi wanaambiwa wako junior secondary lakini bado wako kwa primary compounds. Huko hakuna laboratory, hakuna kitu yote. Kwa hivyo tunashindwa wanasoma nini? Ni kemiko gani? Hakuna lab kwa hizo shule lakini tunaambiwa wako junior secondary. Mr. President, mahali ulipo usikie ujumbe. Wananchi wa Kenya wamesema na maoni inafaa usikize ya kwamba uongozi yako imelet down inchi. Asante Speaker. Thank you PK. 1 minute. Bunge power. Yangu ni kuambia Rais William Ruto ya kwamba wakati ulikuwa pale kwa kanisa pale Embu ulikuwa na opportunity mzuri sana because former president alikuwa pale. Gachagua alikuwa pale. Mtu mwingine ambaye hujai kaa na yeye kwa muda wote walikuwa pale. Balile alikuwa pale na wale wengine. Hapo ndio ungepata opportunity ya kuuliza kama hutaki watu wakaribie kule juu ya advisors wako wenye wameharibu serikali. Advisors wenye uko nao ati ni itube sijui na nani. Hiyo mchezo ndio unaona Kenya imeyumba yumba mpaka mahali imefika. Leo hii ungekuwa unasikiza vile Kidiki alikuwa na kunongonezea pale. Alikuwa na kuambia karibisha mheshimiwa former rais. Ili maneno wa kuambia vile kunaenda. Na vile maneno ya nchi inaendelea. Kwa sababu saa hii baba ako huko juu anashughulika. Ndio unaona hata uongee na mna gani. Hata hii Thursday. Bado wananchi kumechomeka. Kumeharibika. Uongo imezidi. Saa hii imebaki kitu moja. Ulikuwa umewekwa na makanisa. Makanisa sasa yameongea. Ile imebaki ni kuomba. Ukiombewa na kanisa. Ukiombewa na kanisa. Wacha yeye aseme yake. Atakuja kujua kanisa ni nini na jina la Mungu ni nini. Na utakuwa wazimu. Hakuna mahali unaenda. Wewe goja tu. Haya, tumalizie. Wewe utakuwa wazimu. Kucheza na kanisa. Sidio kanisa sasa kuja uongee. Nikimalizia SHA haifanyi kazi. Leo mtoto ameanguka huko mahali nilikuwa kwa floor. Tumekipiza hapa Kiambu tukapikisha hapa Madhare, hii Madhare Mental Hospital. Huyo mtoto tumeenda kuchukua zile zinaitwa medicine sijui nini ile iko ECD ile ya donation. Hiyo kadi haifanyi. Na tumechanga pesa mama wanalilia pale. Walikuwa mama sita. Mtoto ameanguka kwa gorofa ya sita. Na ni mtoto wa miaka 4. Tumekibiza hizo hospitali. Hakuna mahali yamechukuliwa. Akiambiwa tulipe 30,000, tulipe. Tulikuwa na 12,000. Tumekibiza, tumesaidiwa pale. Asanteni sana. Sawa, thank you.